au sio bwana? Ule utano mwanaje mchezo kuna mechi kama hapo. Kocha hataji msanii mpaka yuko peke yake. Kocha gani huyo? Dunia hapo leo kocha akapa peke yake. Una miezi 4 miezi 5 uko peke yako ni mechi. Una msaidizi, una mchango wa mawazo mtu yote unakuna. Mimi na maoni kwa kocha atufai. Kocha anakalili mfumo wake. Tarehe 2 tunaenda kukutana na Mwarabu, tunaenda kupiga goli 8. Wachezaji wana relax, wachezaji wana mishahara mizuri. Wenzetu Yanga wamefunga goli moja wakapambana, wakapata goli la pili. Wamefunga 3-2 lakini Yanga unaona wenzetu wanapambana ingawa hawana kitu, wanapambana wenzetu. Golikipa ana daka mpira tunaenda kumpokonya, ngumi zinapigwa. Ndio mchezaji ndio kwa vile, lakini wachezaji wa Simba wanatuzingua. Anasema kocha hatuzingua, amwachane mkude nje, kitu ya nje, wakati watu wana uwezo. Ya Kapsula hajaanza. Jonas Mkude hakuanza. Pasco Wawa hakuanza. Kengeki Mohamed Ibrahim hakuanza. Kwa hiyo kule inawezekana usiku bodaboda zinapiga sana trip, labda inawezekana wadada wanaingia sana kule na wao wanaondoka kwa sababu ya matatizo ya kambi. Kambi haina nidhamu tu. Alexi, basi majibu ushapata kambi ya Simba haina nidhamu. Lakini Alexi nyingine sio gharimu. Mdau mwingine ya Alexi anasema hapa wachezaji hawataki mazoezi magumu. Team manager baada ya kucontrol kambi yeye yuko tofauti. Hizo tetesi. Ah, hizi huyu mdau hizo ndio tetesi ya mzungumzao. Lakini pia sio kama ni uhalisia. Hii niliyosema mimi ni taarifa ambayo rasmi nawaambia. Na ya mwisho, umesikia Alex, ya mwisho. Chukua hiyo. Hakuna hakuna kikao cha mipango kilichofanywa kabla ya mechi hizi. So viongozi nao hawako serious. Kwa hiyo tunaweza kumlaumu kwanza ni sekwa hilo hilo la hilo ni sekwa mimi. Wachezaji hawajitambui. Tumalizie na kitu kimoja cha mwisho. Simba hii inaocheza tu ya makundi na Simba ile iliocheza tu kama hii mara ya mwisho zinataka kulingana? Hapana Alex. Simba hii na ile kuna utofauti mkubwa. Kwanza Simba ile ilikuwa na pro mmoja kama nakumbuka. Alikuwa ni mmoja. Nadhani alikuwa ni Ramadhani Waso peke yake. Nakumbuka hivyo Edgar. Makundi ya Liga Mabingwa Afrika. Walikuwa na Ramadhani Waso peke yake. Max Rengo akwepo wakati huo. Sina kumbukumbu nzuri. Nadhani alikuwa shaondoka. Max Rengo alikuwa nyuma zaidi. Lakini pia Simba ile kwenye ligi ya ndani humu. Ina maana hata kama ilikuwa ni michuano hii ya Sports Pesa inayoendelea sasa hivi, Simba angekuwa ananyanyasa kwa sababu nakumbuka Simba ile waliita Simba ya dozi. Au mbuga anakosea. Simba alimpiga mtu hadi goli 7 wale sijui 4KJ. Sijui Milambo wamekula goli 6 FC 5. Mtu alikuwa anakula goli chache sana ya Simba. Ilikuwa dhaifu tofauti na timu. Haikuwa dhaifu Alex. Nani? Inawezekana kila zama kila mtume na zama. Simba ile ilikuwa bora, ndio maana kwanza iliweza kusumbua kwenye ligi, wakachukua taska kama unakumbuka nani ya nani. Sasa lakini hizo historia sasa. Ndio maana nasemaje? Simba ile ilikuwa makini kuliko hii. Yaani hii inacheza ligi ya mabingwa Afrika hatua makundi. Wametolewa kwenye Mapinduzi, leo wametolewa kwenye Sports Pesa. Kwa hiyo maana anaonyesha kabisa kwamba hii na ile pale, ile ni strong hii dhaifu. Bana, wakati hayo yanaendelea kuna mambo ambayo pengine yamejuu yakiendelea ndani ya Simba, pengine yanasababisha hivi vipigo na kuonekana wachezaji wako dhaifu wakicheza kama kumaliza dakika 90, wana mambo pengine yanafanyika mengine usiku na mchana. Si tunajua ndani uwanja. Na penyezewa ujumbe hapa, naambiwa wachezaji hawajitumi. Wachezaji 7 walitoroka kambini jana hiyo. Viongozi walivamia usiku kambi jana. 7 wale wachezaji walitoroka kambini. Haruna Niyonzima ambao hawakuwakuta. Haruna Niyonzima na alicheza leo. Hassan Dilunga, Muzamili Yasin, Ramadhani Kichuya, hajaanza. Jonas Mkude hakuanza. Pasco Wawa hakuanza. Kaingia Mohamed Ibrahim hakuanza. Kwa hiyo kule inawezekana usiku bodaboda zinapiga sana trip. Labda inawezekana wadada wanaingia sana kule na wao wanataka kuwafuata. Wameondoka kwa sababu ya matatizo ya kikambi. Kambi haina nidhamu kumbe. Basi shajua. Alex, Alex, inawezekana wameondoka kambini kwa sababu ya matatizo ya kifamilia. Nani anayejua? Alex, ina maana kwa sababu hapa hiyo taarifa haionyeshi. Hakuna msiba unaokosa sababu jamani. Mwalimu na Abbas anaulizwa. Hajui walipo. Yaani Abbas ndo meneja na mwalimu. Hawa wachezaji wako wapi? Hawajui. Labda mwalimu alikuwa
hawajui walipo. Labda alikuwa amelala amejisahau kapumzika ameondoka. Kwa kocha msaidizi Simba, kwani Simba haina kocha msaidizi? Kesho unaondoka unaenda wapi? Kwa nini kwa familia? Kwa familia unaokosa sababu. Meneja wako hajui, kocha wako hajui. Alexi. Kambi Alexi. Basi majibu ushapata kambi ya Simba haina nidhamu. Lakini Alexi nyingine sio gharimu. Eh, mdau mwingine ndio Alexi anasema hapa wachezaji hawataki mazoezi magumu. Team manager baada ya kucontrol kambi yeye yuko tofauti. Hizo tetesi. Ah, huyu mdau mwingine. Hizo ndo tetesi anazungumza. Eh, lakini pia sio kama ni uhalisia. Hii niliyosema mimi ni taarifa ambayo rasmi nawaambieni. Na ya mwisho, umesikia Alex, ya mwisho. Chukua hiyo. Hakuna hakuna kikao cha mipango kilichofanywa kabla ya mechi hizi. So viongozi nao hawako serious. Kwa hiyo tunaweza kumlaumu kwanza nani? Ah, kuamini. Sasa hilo hilo la kutoka kambini. Wachezaji hawajitambui. Sasa hivyo kuamini katika hilo. Akae na gogole getini na kulinda eti usitoke kambini wakati una ajira, unajua mchezo kazi ndio ajira. Kuamini katika hilo kambini. Hizi ambacho mimi naweza nikasema cha mwisho kwamba timu za Kenya ni nzuri kuliko kuliko timu za Tanzania. Hiyo sawa, hiyo tumekubaliana na wewe. Lakini hizo sababu. Haya ni makando kando yanayoongezea kwenye huo udhaifu. Makando kando yanayoongezeka kwenye huo udhaifu. Fikiri kwamba Bandari ni wazuri. Of course. Wachezaji wazuri. Kariobang, I'm not to say you are Kariobang. Mechi dhidi ya Yanga tuonyesha na boko ya mkuta. Ndio haya. Lakini hili la kusema kwamba hayo makando kando 88.5